His Excellency Gachagua, sio kwamba ungoje mpaka hii vote ipigwe, naomba tu ujiuzulu. Na ukijiuzulu baba, endo relax. Namwambia His Excellency President William Samoei Ruto, also be very careful because Gachagua anaenda na lazima ujipange. Ujipange na ujue Kenya mzima inataka development. Kenya mzima iko na Wakenya na wako na chama yao na kila mtu wako na nyumba. Na nyumba yetu ni Kenya. Tunasema hivi, Gachagua akienda, His Excellency the President William Samoei Ruto, usituambie kwamba tena Vice President inarudi mlima. Afadhali ikirudi mlima, uache Gachagua. Tunaomba, kama Vice President imetoka, pikipiki yako ikiharibika, unapanda gari.